Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda. Na dalili ya kupendwa sisi na Allah ni kwamba hakutuumba na akatuachilia, bal akatutumia mitume ambao watatujulisha ni nani muumba, akatutumia mitume ambao watatubainishia tofauti baina ya haki na batil, akatutumia mitume ambao watakuja kutufundisha ahkamu mbalimbali ambazo zitatuboresha maisha yetu kwa kiasi ambacho tutaishi katika raha hapa duniani na kesho akhira tutabahatika kupata maridhia na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah mtukufu pamoja na hayo hakuacha kila enzi isipokuwa alikuwa amewatumia mitume na kitabu ambacho kitakuwa ni mwongozo kwa watu wake. Akamtuma Musa pamoja na Taurati, akamtuma Daud pamoja na Zaburi, akamtuma Isa alayhi salam pamoja na nini, na Biblia au na Injili, akamtuma Muhammad sallallahu alayhi wasallam sallu alayhi pamoja na kitabu ambacho la yatihi albatil min bayni yadayhi, kitabu ambacho kilikuwa ni kamilisho ya vitabu vilivyopita, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anakisifu la raiba fi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake ni uongofu kwa wale ambao watakaomcha Allah jalla jalaluhu, uongofu kwa kila atakayekuwa anataraji ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mwongozo kwa kila anayetafuta raha hapa duniani aishi maisha mema na kesho akhira apate rahma za milele. Kwa hivyo kwa ujumla tunahakikisha ya kwamba Allah mtukufu hakututaka sisi tuishi katika maisha ya dhiki. Akasema katika kitabu chake Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia Qur'ani ili utabike au usumbuke au uwe katika dhiki. Ina maana pahala pake tumekutumia Qur'ani ili ufurahi, ili ustarehe, ili upate maisha mema. Akakutumia mtume ambaye anakubainishia yale aliyoyateremsha, kama yatakuwa na utata au yatakuwa hujayafahamu kisawasawa kama inavyotakiwa kuyafahamu. Akatufafanulia kupitia hadithi zake nyingi ambazo zilizosahihi kwake sallallahu alayhi wasallam, nazo ni mwongozo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا, na atakayemtii Mola wake Allah na mtume wake, basi huyo alishafuzu, alishashinda, alishafanikiwa, alishapata raha, alishafuzu kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Kufuzu kupi huku? Uishi duniani hapa moyo wako umetua ya kwamba unamuabudia Mungu wa haki na umfuata mtume ambaye ni mtume wa haki ambaye amekuja kuwakubali nduguze katika mitume akiwa anauendeleza utume ambao aliuanzisha Mwenyezi Mungu, nao ni ukamilisho wa tabia njema, ukamilisho uliokamilika. Narudia tena, ukamilisho uliokamilika utakayemfaa aliyoishi na mtume, na utamfaa mtu wa mwisho kuzaliwa kabla ya kusimama kiyama. Utamfaa mtume na aliyeishi na mtume, na utamfaa mtu wa mwisho atakayezaliwa katika dunia hii kabla ya kusimama kiyama. Hii ndiyo Qur'an. Inna hadha al-Qur'ana yahdi, nakumbuka
annahu la raiba fihi, haina shakka. Kumbuka daima haina shakka, na kwa sababu haina shakka inakuongoza. Nakwambia kama utakubali kuichukua ni muongozo. Kwa hiyo inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika Qur'ani hii sio nyingine, inaongoza katika yaliyo ya sawa kabisa, yaliyo murua, yatakayokupa raha, yatakayokuondolea dhiki katika maisha yako. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا. نَئِنَ وَبَشِرِيَا وَأُمِينِ إِنَّمَا نَكْوَنْزَ إِمَانِ إِمَكِتَ كَتِكَ يَوْزَاو وَمِنْ كُبَالِ اللَّهِ وَمِنْ كُبَالِ مْتُومِكَ مَنْ مْجُومِ وَمَنْ يَزِمُوهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَمَيْكِنَاي قُرْآنِ imekuwa ni mwongozo. Anapotazama anatazama kwa mradi wa Qur'ani, anapotembea anatembea kwa mradi wa Qur'ani, anapozungumza hazungumzi ila kwa mradi wa Qur'ani, anazungumza kwa katika mipaka ya fanya na usifanye, katika kila tukio, katika kila pahala anapokuwa, anaiuliza nafsi yake, Qur'ani hapa inanitaka nifanye nini na inanikataza nisifanye nini? Nikiwa sokoni, nikiwa na jirani, nikiwa na mke, nikiwa ndani ya daladala, nikiwa na bodaboda, nikiwa wapi popote pale, Qur'ani inanitaka nini nifanye na inanikataza nini nisifanye? If'al wala taf'al. Kwa sababu unapoyakubali ya Qur'ani unaivuta raha ije kwako, na unapoikataa Qur'ani hakika yako wewe hauihurumii nafsi yako. Wanaposema al-aqrabuna aula bil ma'ruf wa karibu, wana haki zaidi na wema, basi nakwambia hivi, wakaribu zaidi kuliko wote ambao wanastahiki wema wako ni wewe mwenyewe. Narudia tena, kama wanasema wakaribu wanastahiki, wakaribu wanastahiki wema, basi wema huo au wakaribu zaidi ambaye anastahiki zaidi wema wako ni wewe mwenyewe kwanza. Alaikum anfusukum la yadhurukum man dhalla idha hadaitum, juu yenu kuzidhibiti nafsi zenu kwanza katika imani, kuzidhibiti nafsi zenu katika ucha Mungu, hawatokudhuruni lolote, hawatokudhuru chochote wanaoasi kama wewe utaongoka. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mwenzake. Mwanangu, utaubeba mzigo wako mwenyewe, mwanangu, utaubeba peke yako. Lakini swali ambayo utakio ujiulize, nimetoka wapi, nasimama wapi na najielekeza wapi? Nasema unajielekeza wapi? Kwa sababu leo hii, leo huenda ikawa ni pande, njia pande kwako wewe, ukaona nimetoka wapi, nimesimama wapi na natakiwa niende wapi. Na hata kama kabla ya leo ulikuwa ni mwema, in kunta muhsinan fazid fi ihsanik wa in kunta musian fatadarak, kama ulikuwa ni mwema, kitu gani kinakukataza usiendelee na wema wako? Na kama ulikuwa una uovu au wewe ni muovu, namwomba Allah mtukufu kwanza anihidi mimi na wewe, ambaye nimejaa mapungufu pia. La uzaki nafsi, si sifu usafi nafsi yangu, bal
namuomba Allah mtukufu aniongoe mimi na akuongoe wewe. Wama ubarri'u nafsi, sitowi nafsi yangu katika tuhuma. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su, hakika nafsi inaamrisha uovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa Allah aliyo wa rehma aliyo wa rehemu. Na nakwambia ni hivi, rehma ya Allah ili kuingize katika alladhina astafahum, aliyowachagua aliyowateua, lazima ufanye kazi itakayokustahikisha wewe uwe pamoja nao. Njoma nakasema walladhina jahadu fina, sio mtu yote, ili uokoke, ili ustahiki cheo, cheo ambacho kinakuja katika mwisho wa aya hii, lanahdiyannahum subulana, ili uingie katika au kuipata zawadi, ili utunukiwe zawadi hii kwa rehma za Allah. Basi sharti muhimu kwanza, Allah akuone kwamba unajitolea muhanga katika kumjua, unajipinda katika kujua na kutekeleza sunna ya kipenzi chake Muhammad, unajipinda katika kujua ahkamu za sheria, katika kuisoma dini yako, la muhimu zaidi katika kutangaza Uislamu kwa njia ambayo inakwenda sambamba na Qur'ani. Hapo basi tutarudi kuifahamu vyema Qur'ani na tutakuwa katika nafasi ya huruma ambayo aliibeba mtume katika moyo wake. Ni huruma ipi na ilifikia wapi huruma ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi ursila wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, nasi atukutuma ayu Muhammad ili uwe ni rahma, huruma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo atakuwa huruma kwa nani? Kwa mti na mtu na mnyama na binadamu na wote. Linapita mbele ya mtume na sahaba zake janaza la Yahudi, janaza la mtu ambaye sio Muislamu. Kwa ufahamu wa masahaba na wale wamemzunguka mtume sallallahu alaihi wasallam, waliona ni janaza la Yahudi tu. Lakini mtazamo wa rehma, mtazamo wa huruma, moyo uliokuwa una huruma, moyo ulijaa rehma, moyo wa kipenzi cha Allah ambaye alimiminia rehma katika moyo wake, uliona kwa jicho tofauti kabisa kwamba sio Myahudi, bal ni nafsi moja. Nafsi moja imeniponyoka na inaenda motoni. Ona mtazamo huu na mtazamo ule, na fikra ya mtume ilikuwa vipi. Leo hii sisi kama ni Waislamu, wapendwa Waislamu wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania, tuna haja kubwa ya kuhurumiana sisi kwa sisi kwanza. Waislamu sisi kwa sisi tuhurumiane, tuweke pembeni kidogo khilafu zetu, tuje katika neno moja ambalo linalotukusanya, nalo ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hili ndilo peke yake litakalofanikisha na kuleta nusra ya umma huu, nusra ya Uislamu na Waislamu. Na kama tutatafuta nusra pengine popote kabla hatujawa wamoja, basi tunadanganyana. Leo kwa masikitiko makubwa kabisa, badala ya baadhi, siwezi kutuhumu umma bikamiliha, kalla wa hasha, nasema baadhi yetu
tupo tayari leo kushughulika na imani za wenzetu mpaka tukasahau kuzidhibiti imani zetu. Tumeacha kuona vipi tumesimama mbele ya Allah, tukadhibiti imani zetu, tukadhibiti uchamungu wetu. Tumeshughulishwa na imani za wenzetu mpaka tukasahau nafsi zetu. Tumekaa kuthibitisha kwamba imani ya wale, itikadi ya wale, ufahamu wa wale, madrasa ya wale, madhehebu ya wale, batil, anamaliza maisha yake yote. Hajadhibiti uchamungu wake yeye na imani yake yeye mpaka anakufa. Na laiti ule wakati ule, ile nafasi ile angeichukua katika kulea nafsi yake na kuwaonea huruma wenzi wake, angefika mbali sana kwa kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-iman sio kwa kuwatoa watu katika dini. Mmoja katika mashehe maarufu sana duniani, na kwa sababu ya mada yangu nilivyoipanga, sio hikma kutaja jina la shekhe, lakini pia zingatio litapatikana na litafahamika. Shekhe huyu yupo ndani ya msikiti wa Makkah al-Mukarram anasali. Akaja mtu ambaye anafuata madrasa ambayo ni tofauti na shekhe huyu, akiwa ana malengo yake. Ndio hao wameshughulishwa na imani za wenzi wao mpaka wakasahau kudhibiti imani zao. Anawakwenda anamfuata shekhe, anamwambia rudia sala yako, kwani sala yako batil. Au tutakutoa humu. Kama ninavyokumbuka, shehe akamjibu kwa hikma, badala ya kuibatilisha sala yangu mimi, kama wewe kweli ni mjanja na una huruma na watu, katafute wasio kwa wanasali nje, walete ndani ya al-Haram al-Makki. Ama ukashikamana na khilafu ambazo zipo pembezoni, ambazo zinaweza kufumbiwa macho na kuzibiwa masikio, na tukaenda sambamba katika umma, tukawa wamoja, hapo ndo kwa mushkila mkubwa unasababisha katika umma huu. Badala ya kuthibitisha kwamba sala yangu haiendi sawa, kamlete mmoja ambaye ni Muislamu Muislamu mwenzako, wakati huu anazini kama ni mjanja, wakati huu anakunywa pombe, wakati huu anakula riba na hasali, mlete aje kusali. Rahma iko wapi aliyokuwa naye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Al-iman ikhwata ad-din wal-iman huwa ma waqara fi al-qalbi kama jaa anhu sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametujulisha, ametutambulisha ni nini imani. Imani sio hapa wala hapa wala kwa mtazamo wako. Imani ina maana yake mwanangu. Mtume anasema al-imanu ma waqara fi al-qalb wa saddaqahu al-amal. Imani ni ile ambayo iliyotua ikakita katika moyo na ikasadikishwa kwa vitendo vyenye kuonekana. Kwa hiyo kwanza kabisa moyo ujae imani, uamini kwamba Allah mtukufu yupo, ilman yaqinan kwamba Allah mtukufu ndio aliyeniumba, na uamini mitume wake, na uamini vitabu vyake, na uamini malaika wake, na uamini vile vile yaliyoandikwa al-qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Uamini yaliyoandikwa ya khairi na ya shari hayatoki isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini shari
hainasibishi kwake moja kwa moja jalla jalalu. Liannahu wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum. Na msiba wote ule balaa lolote linalokupateni sababu ni yale lichumwa na mikono yenu wenyewe. Kwa hivyo shughulika na kudhibiti imani yako badala ya kuchukua maisha yako yote kuthibitisha kwamba imani ya wengine na ni Waislamu hao ni imani potofu. Kama unashaka na imani ya wenzako, kitu gani kinakukataza kama una uchungu na Waislamu, kama una huruma, una rahma na Waislamu, nenda kwao waulize upate kujua kwa ufahamu wao wanaizungumzaje itikadi, wanaijua, wanaizungumzaje imani. Alafu hapo sasa pima mambo. Ama uwakatae ndugu zako Waislamu huku na uwakatae wale kwa hoja kwamba labda mimi ndio mimi, utakuwa bila shaka unadhulumu ndugu zako Waislamu na utakuwa hauna rahma ambayo aliyekuwa na Mtume akitaka kumuokoa Yahudi. Wewe unakuwa hauna huruma na Waislamu ambao tayari wameshaingia katika dini. Jambo lingine, kwa masikitiko makubwa kabisa, ni kwamba ndugu wapendwa Waislamu, Muislamu leo badala ya kuwatolea nyudhuru Waislamu wenzake, wallahi nasikitisha sana, badala ya kuwatolea nyudhuru Waislamu wenzake huwa madha yafal, madha ya turahu yafal, yabhathu an zallatihim wa akhtaihim. Kazi yake kubwa, anapoteza maisha, masekunde na madakika na miezi na miaka na umri wake katika kutafuta dosari na makosa ya Waislamu wenzake. Hivi nauliza, huu ndiyo Uislamu aliyotakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kalla wa hasha, kalla wa hasha. Waislamu nijibuni, huu ndiyo Uislamu anaotaka Allah tufate? Ndiyo wenyewe ami anko, ndiyo Uislamu? Hivi Mtume na ukubali Uislamu? Akitokea sasa hivi Mtume mbele yetu hapa, ataukubali Uislamu tulionao? Nikaa sasa miaka yote nashughulika kutafuta dosari na makosa wenzangu, Waislamu wenzangu. Mtume anasema katika hili, mfanyie, mpe ndugu yako Muislamu nyudhuru ngapi katika jambo ambalo hauna uhakika nalo? Nyudhuru ngapi? 75. Iltamis li akhika 70 udhra. 70 nyudhuru, 70 labda kadha, mtolee nyudhuru Sheikh mpaka uhakikishe manhaj al-Qur'an fatabayanu. Wallahi leo tuna haja sisi umma al-Islam, tuna neno moja katika Qur'ani, neno ambalo linasema fatabayanu. Kwanza kabisa jibainishie ile habari iliyokufika kabla haujaitangaza. Wewe umerithishwa na wazazi wako na babu zako kwamba kundi fulani ni kadha na kadha na kadha. Kitu gani kinakukataza wewe enda ukae upige magoti mbele ya mashehe wa madrasa hiyo, waulize ufahamu wangu na wazee wangu ni kadha na kadha kuhusu nyinyi, je, ni sawa na ukweli uko wapi? Ama usikie inna wajadna abaana, tumekuta wazee wetu wanawakufurisha kwa hiyo hawa ni makafiri. Inna lillahi, Mtume anayakubali haya? Sheikh Mrisho, Mtume anayakubali haya?
fatabayanu an tusibu qauman bijahala, msije mkawadhulumu watu pasina kuwa na uhakika au kwa ujahili au kwa ujinga, mkawazushia mambo ambayo hayawahusu. Tena fatusbihu ala ma faaltum nadimina, la ilaha illa Allah. Tena mkawa baada ya kuwahukumia, badala ya kutafuta ukweli wa habari, ukweli wa imani yao na itikadi yao, unakuja kujuta baada kuwa umeshawahukumia kama ni makafiri au ghaira dhalik. Siku ya kiyama, katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kiyama anasema, man qala li akhihi anta kafir faqad ba'at li ahadihima, la ilaha illa Allah. Unajua kuna vicheko aina, kuna kicheko unacheka, kuna sikitika, ndio hichi. Atakayemwambia ndugu yake wewe kafiri, basi ukafiri huo ulishemwangukia mmoja wao, ya imma msemaji au huenda yule labda kafiri. Lakini pia hauogopi kwamba unapomtuhumu ndugu yako Muislamu kama ni kafiri, wa ukufuru huo ukurudie wewe, na katika kitabu chako wewe tayari upigwe muhuri na uambiwe wewe ni kafiri, sio yule uliyemtuhumu. Hauogopi? Angalau ogopa hilo, angalau ogopa hilo, nisije siku ya kiyama nakuta mpigwa muhuri mimi kafiri kwa sababu ya kumtuhumu ndugu yangu Muislam. Kama mjanja kawalete wengine katika dini, sio kwa watu wengine katika dini. Shekhe, usiwe kama nzi. Wapendwa Waislam, tabia yake ni kuangukia vitu gani? Vichafu tu. Ya akhi, tuna haja kubwa sisi Waislamu wa leo kufumbiana macho katika baadhi ya mambo, kuzibiana masikio katika baadhi ya mambo, na kufumba ndimi zetu katika baadhi ya mambo, ili tukusanye umma katika wahda aliyotaka Allah. Bal mengine tuyageukie kabisa kama tujaona, ili tuthibitishe kama tunaweza kuleta umoja huu. Sasa kilichokuwa atama al-kubra, kinachosikitisha zaidi katika nafsi al-itar, an yaisha al-insan tula hayatihi liyuthbit anna ghayrahu fi an-nar wa huwa fi al-janna. Akae mtu anamaliza madakika yake na miaka yake na umri wake katika kuthibitisha na kutunga vitabu na kwenda mashariki na magharibi na kumaliza mali zake, ili athibitishe ya kwamba wenzake ni wa motoni na yeye peke yake ndio peponi. Utafikiri anajua ghaibu, utafikiri ameshaambiwa, ameshushiwa wahi na kaambiwa tayari wewe ni wa peponi na waliobaki wote ni wa motoni. Hivi huu, ndugu wapendo wa Islam, ni Uislamu anautaka Allah na mtume wake tufate? Na hapo ndio tumeshindwa. Na hapo ukiniuliza wapi tumeteleza Sheikh, nitakwambia katika hilo hilo. Tupo tayari kumkubali asiyo sisi kuliko kukubaliana sisi na sisi, sisi kwa sisi. Tupo tayari kuishi na mwingine ambaye labda hata ana itikadi tofauti, bal ana dini tofauti, uishi naye kwa usalama kuliko Muislamu wenzako ambaye anakwenda na wewe katika kila kitu. Qur'ani ni ile ile unayoiamini wewe na yeye, Mungu ni yule yule, mtume ni yule yule, Ramadhani yenu ni ile ile, Makka haji na umra ni ile ile, misikiti ni ile ile. Lakini pia anayefuata yote haya ambayo ni adhimu, unakuja kumtoa katika Uislamu kwa sababu ya mambo ambayo ni matawi madogo madogo kabisa, ambayo hayampelekei mtu kuwa kafiri. Amkeni Waislamu, huenda hii ikawa ni risala
Na Allah kankalisha hapa ili iwe ni mtihani kwetu sisi. Si tuko wengi sana hapa. Tukalikubalili. Bal huenda wakawa baadhi yetu wanapoyasikia au wanaposikiliza kilio changu hichi, badala kufahamu nasema nini, wananiona mimi natokana na madhehebu gani, badala kulifahamu kwanza huyu anayezungumza ni anatoka wapi, huyu ni madrasa gani huyu, ili nimfahamu au nisimfahamu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya akhi, nifahamu. Nifahamu nataka nikwambie nini kwanza. Nifahamu nataka tufike wapi sisi Waislamu. Nifahamu ya kwamba mimi nautaka ule Uislamu aliyokuja nao Mtume. Mimi nakupenda kwa sababu ya Uislamu wako, wala sikutazami kwa sababu, kwa madrasa yako unayoifuata. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasema nini? Nahnu qawm a'azzana Allahu bil-Islam. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa utukufu kupitia Uislamu. Ina maana Uislamu ndio sababu ya izza. Uislamu ndio sababu ya nguvu. Uislamu ndio sababu ya kuheshimiwa na umma nyingine. Dharau, tunaodharauliwa sababu ni kwamba tumetereza hapo ninapozungumza mimi. Hapo hapo, sio pengine. Zamani nakumbuka nilipokuwa Sumbawanga nilikuwa nasikia msamiati au methali kama nitaikumbuka itakuwa alhamdulillah. Walikuwa wanatuambia hivi, na kama mtansaisha Sheikh Mrisho, wanasema ugomvi wa panzi furaha ya kunguru. Ipo hiyo methali? Ipo. Ugomvi wa panzi. Sasa Waislamu mmenielewa nataka kusema nini? Leo nani panzi na nani kunguru? Mnakubali kuwa panzi ndio tatizo. Mmekubalia nafsi zenu kuwa panzi. Senene. Shenene. Tumejikubalia kuwa mashenene, Sheikh. Tumekubali kabisa. Na ndio na furaha kinachowafurahisha wasio kwa sisi. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametupa izza kwa Uislamu. Mahma btaghina al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Na kama tutatafuta kuheshimiwa, tutatafuta nguvu, tutatafuta nusra pengine popote pale ambapo sio Uislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Turudi katika kuwatolea nyudhuru ndugu zetu Waislamu. Turudi katika kumkubali ndugu yako Muislamu kama unavyomkubali yule ambaye sio Muislamu. Turudi katika kuwatolea nyudhuru Waislamu. Una lolote kuhusu Muislamu wenzako, kaa naye kitako. Mbona unajadiliana katika biashara? Mbona upo tayari kukaa masaa kwa masaa kwa ajili ya mambo ya dunia? Kwa nini ufike siku ya kiyama umewatoa watu katika dini, ili ufike siku ya kiyama umemtoa huyu na huyu, na ukute kwamba umepigwa muhuri kwamba wewe ni kafiri? Wapendwa watazamaji, wapendwa Waislamu na wafuatiliaji wetu katika Instagram, kwanza kabisa nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Na uchungu ulionao katika hali uliofika umma leo ni uchungu ambao unaweza kupasua jabali. Hii ndiyo kwa fikri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah mtukufu anasema katika Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Usinione kwa uarabu wangu,
nione kwa Uislamu wangu. Usinione kwa rangi yangu, nione kwa Uislamu wangu. Usinitazame kwa kabila langu, nitazame kwamba kwanza mimi ni Muislamu. Wala usinione kwa madhehebu yangu, nitazame kwamba mimi ni Muislamu mwenzako ambaye nakupenda sana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Nashikamane nyote kwa kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarakane, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, kumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu mlipo kuwa maadui. Lakini leo kumbukeni neema ya Allah nanyi mnafanyiana uadui. Tumerudi katika ujahilia, katika kufanyana uadui sisi kwa sisi. Kumbukeni neema ya Uislamu. Wama a'zamaha wa jallaha min neema. Neema kubwa kabisa, neema kubwa mno. Faalafa baina qulubikum, lazima tuwe sababu za, ya kuzikusanya nyoyo tena. Mtume kaja amekuta watu wanauana, vita vinawaka miaka 40 kwa sababu ya ngamia. Ngamia mnyama, miaka 40 wanauana watu, miaka 40. Lakini rahmatan lil alamin akazimisha moto wa vita vyote hivi na akaziunganisha nyoyo. Kuntum a'daan fa'alafa, akaziunganisha nyoyo. Waislamu wote wakawa ni kama wana moyo mmoja. Kinachowauma, kinachomuuma Muislamu aliyekuwa Pakistani, kinamuumiza aliyekuwa Omani. Akiumia aliyekuwa Shinyanga, anaumia aliyekuwa Maabela. Akiumizwa aliyekuwa Sumbawanga, anakereketo moyo wake aliyekuwa Amerika. Huu ndio Uislamu. La yu'minu ahadukum,